Ndio maana unaona Waafrika tunachelewa kuendelea. Ukienda China, ukienda Korea, ukienda Japan, ukienda wapi? Syllabus za watoto kuwafundisha ni vitu vitakavyowasaidia kwenye maisha yao. Wanafundisha jinsi ya kutengeneza simu, jinsi ya kutengeneza magari, kompyuta, sio vitu gani ambavyo vitawasaidia. Simu nyingi mnazotumia hapa zinatengenezwa na watoto wa shule. Yaani kompyuta nyingi mnazotumia zinatengenezwa na watoto wadogo kabisa. Wanafundishwa kutukufunia vitu. Sisi wazungu wametukazania, walituachia masira basi. Tunafundishana eti inzi ana miguu minne. Hivi miaka hii kweli ni ya kufundishana inzi ana miguu minne kweli? Kweli miaka hiyo unakomaa, unamfundisha mtoto samaki anapumua kwa kutumia matamvua, sijui mane nini, jongo ana miguu 70, sijui nene anamaliza shule anakuja kutafuta soko la miguu ya inzi? Hakuna. Anakuja kutafuta soko la miguu ya nani? Hamna. Anakuja alikariri miji mikuu, eti unamkaririsha mtoto miji mikuu ya nchi za watu. Utaje miji mikuu ya dunia ambako hata na mpango wa kwenda. Anataja tu mimi miji ya watu, anataja Moscow si wapi, London, alafu nasema mtoto una akili, wakati wenzio wanafundisha tengeneze kompyuta, wanafundisha tengeneze simu, wewe unakaririsha miji. Miaka hii jamani, najua uwezi kunielewa kwa sababu kichwa chako kimerogwa paka utakaporogolewa. Yani hicho kichwa kitakapoondolewa uchawi ambao watu wameweka humo ndani. Sisi miongo, nenda kwenye mashule yetu, mitihani, exams, teacher ana set exams ambazo hata yeye mwenyewe hawezi kufanya. Yani hata yeye mwenyewe hawezi kufanya. Kama unafikiri wana akili, kwa nini kwenye kumaki paper wanakuwa na marking paper alafu ndo anaangalia? Na maana yake hata yeye mwenyewe ajui. Sasa kama teacher mwenyewe ajui anaangalizia, unategemea wanafunzi wetu wangefauruje? Waafrika ni genius, ni vile tu wanafundishwa na wachawi, wanafundishwa na watu ambao wamekarishwa ujinga. Lazima tubadilishe silabasi zetu, lazima tubadilishe masomo yetu, lazima tubadilishe na sisi ili tuende na wakati. Unafundisha vitu mwanafunzi anamaliza hata hajui kwa kwenda, anabaki tu nimemaliza university, simu yangu imezima hapa, hiyo sielewagi. Unamuuliza kwa hiyo unajua nini sasa? Najua tu kwamba kuna mbu dume na mbu jike. Unamuuliza unataka kufuga ukamue maziwa sasa au mbu jike na mbu jike? Ni sawa, tunapaswa kujua vitu vingine, lakini ndio visiwe main. Vitu vingine viwe kupanua ufahamu tu, lakini kuwa na vitu main ambavyo mtu akitoka navyo anatoka yuko safi. Amen. Muulize jirani yako, ulifika darasa langapi?